Ni kibaridi sana, yani kimefanya mwenyewe mpaka anatetemeka, lakini haina shaka lazima tukueleze vile mambo yatakavyokuwa. Dimba la AFCON linaanza leo. Mwenyeji Misri anacheza dhidi ya Zimbabwe, mechi ambayo kusema kweli itakuwa na mshawasha na yake. Wajua ni kwa nini? Kwa sababu kila timu inajua kwamba ili iweze kutoka katika kundi A ambalo pia liko na DRC na Uganda, lazima wajitume ili waweze kupata angalau alama moja. Lakini mambo yatakuwa vipi? Awali Florent yule kocha wa timu ya Zimbabwe amesema kwamba hababaishi kwamba anacheza na Misri ambaye yupo nyumbani, ambaye mashabiki watakuwa wanamshabikia kweli. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa katika kundi ambalo lilikuwa na timu ya DRC Congo, na aliweza kupiga ile timu ya Congo DRC magoli mawili kwa moja ugenini, na kumbuka pia nyumbani aliweza kuwapiga. Kwa hivyo anahisi kwamba vijana wake wameweza kukomaa. Alafu pia kando na hilo ni kwamba Zimbabwe ina wachezaji kama 9 ambao waliweza kushiriki ile AFCON mwaka 2017. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kidogo kuna ule uendelevu fulani ambao upo. Na si hayo tu, Captain Msona, Knowledge Msona, tunamfahamu kijana ambaye ni machachari sana. Amesema kwamba liwe liwalo, lazima atajaribu sana kuongoza timu yake ili iweze kupata alama. Lakini Misri pia anajua kwamba lazima ajitume. Kwa nini? Kwa sababu anataka kushinda taji. Na ndio kuna baadhi ya wachezaji ambao wanazoea, tunamzungumzia mchezaji wa Arsenal Elneny, na mzungumzia Mohamed Salah wa Liverpool, na kuna kijana mmoja pale wa timu ya West Bromwich Albion, na mtumzia pia kijana Trezeguet. Kwa hivyo watajaribu kutumia ile home advantage, na ili waweze kutoka katika kundi A lazima waweze kupiga Zimbabwe. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini mimi kwa sababu ya uzoefu, najua siku zote wanasema kwamba mcheza kwa kutunzwa na kutunzwa, mimi nampatia Misri 100% aweze kushinda mechi leo. Zimbabwe ndio watajaribu, lakini yatakuwa tu mateke mateke ya punda ambayo anaelekea kufa.